Na dirona uduria ungenetie. It is how you are reaching out to your MPs and working with them. Despite being a devolved government, na umari national government. Mudoyo neni edato miria kona gete. Nikiona huko nona ahura keyboard yale dali kana kinya ne mwesimiwa magaikarania na garagaria itago jero wa keyboard yale na ationa ke ayo na itago jero ge uyo ri hikanetie kwao mutumia kwa no kwao na mundu uyu rona ni ndamu hakire maguta uyu ngimuruta ruhiru ngimutora kanitha itago AIPCA kajuko rira dali secretary general wa AIPCA mundu uyu ngimuhura transfer ngimutwara ku na mudu ya githuru na kanitha uno makwire kururia ni aria tutiganiria mudu yokaga iteiriero na nyingi guku ni wagurire atuheire 1.5 million tukigura iteiriero na guku nyingi na dalu no no one agura ingi badu uyu dali itheru na ni mudu mwega na ni aturoraga utuku na muthenya ni endaga kumenya how this church is doing gwenda kumwira mbere ya shirika ya akwa. You are the reason into why this church looks like this. Murokire murato tigirabia, and now you can see what we have done. Look at how our pulpit on a wege mwokire mwikarira rukungu inyo mothe maikara carpet tairo iguru because you are here. Mutumi ucio wi hau thutha waku governor etagwo Kate. Ucio no rugamirire widows or their kanithoyo. Arokite kurira ofisi yakwa. Todo widows aito ebu mademu abazu asimame asio the ona maru kama ne widows meta kwa mademu abazu ginya mwana uyu ni uramona atumia asio I am the one who takes care of them atumia aya dina siana sia othukuru tuthomithagia na atumia aya kure ikume mahingoragirwo magire irio tondu ni atumia adigwa na siana siao arokete kungaira tondu atumia ya mena imwe ciana nyingite ngihota kuya ciothe makaga ohoti na waria ciugo haha ndarora kit tondu aranjirire twethere basari tondu kingana ni ageragia nu atuhe basari ndari hende wika mundu aratongoria ndu ngiri magana kenda na ndiethi hau kumwira kingana ti tonie tonie tuna makanitha maingirwo iro no ni ndacokeria ngai ngatho ni basari iyo wauga ni uriheaga tondu yothe ndi ukaga nganengera uyu akanengera ciana cia widows nigetha ciana cia widows ithome uguo riria marihoyaga umenyage ni marikuhoyagira nii ni nyihite muno ta mutungatiri wa kanitha uyu ngari yaku ya county iraingirire haria harari ngari igiri imwe rari na waziri waku wa mabarabara arokire personally nginya haha turathiruruka nake guku guothe haria urendaga atuteithie na aratuteithia na ndina ngeithi cia andu a marori tondu rĩrĩa ngari ciaku cia kaunti irokire andu akwa marori haria irajirie kumaigananĩria kũrĩa gũkoragwo kwĩna maĩ na irajia kũmathondekera drainage na chairman wa marori nĩ aguthomete guku ndikana nĩ ainũkire chairman wa marori chairman wa trucks ila cikoragwo haria ni aguthomete guku na ni ekwenda gukwira ni wega wacererwo hanini and it is okay we understand ajirire matiri mona governor urameciria marori marerirwo mehere hanini kurajia kuigananio na marahihinyirwo na marajia kuruterwo maĩ macio magerage bara na hamwe na ngari ila cikuaga rwai majirire woka gucokerie ngatho niĩ ndirĩ na ciugo ingĩ ngwenda kuga but I want to say this may God bless you na ndakũhoera rita rĩrĩ Kiambu ĩthio mĩaka ikũmi ĩnyitanĩte so that we achieve the time that was lost ihoya rĩakwa no rĩmwe ũkinyĩrie president ngeithi citũ na ũkinyĩrie rĩgatho wa Gacagua ngeithi citũ nĩ ũramona nĩ twamahoera mũno no ngĩhota umere moke ne ndi mabataire umere wire president oke na wire rigatho wa Gacagua oke ni tumubataire kana mutikwenda andu acio moke moke ni tumabataire nigetha oguo turakwira na utumerire ha ni ndirenda riu tuhoe
no akorirwo kingara he kindu ekundeheire tondu tutirigaine tondu tutirigaine wapi tumia tu yangu tumia tu yangu on kinegi amen na kururia ni okaga ndorete bishofu timoika ena mwako amen ili tuombe pamoja amen ama waja atumie tu yangu tumia yangu mheshimiwa unajua naona haya kutumia mic ya mchungaji sababu mimi naonekana mwanasiasa hatutasema mengi kwa sababu muda umeyoyoma lakini ni vizuri kusema wakati ule gavana alikuwa hapa alikuwa na mwaliko wake tuje na yeye na mnajua sisi tunatumikia Kenya yote kuna hii shida ya umeme na mambo kama hayo tulikuwa kazini na tukawasiliana na yeye nikamwambia sitaweza kufika na vile nilijua walifanya kazi ya kujenga eneo hili na nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii kanisa inaguza watu wote na Mungu ameona ni vizuri kanisa iwe hapa Roiro na vile watu wametoka wengi pali balibali gavana hata kuna watu wa Baringo wako pa viongozi kanisa letu litakuwa mwanga wa kushikanisha Kenya yote na kama vile mnajua mbunge yote wabunge wote 290 eneo bunge lililo na watu wengi wapiga kura na watu wengi ni hapa Roiro in fact Roiro iko na watu wengi kuliko maeneo gatuzi counties sita haziwezi ona population ya Roiro na mtuombee kwa sababu mgao wetu hasa kibasari na mambo mengine ya kimaendeleo iko chini sana kwa vile tuko wengi na ni baraka kwa Mwenyezi Mungu mtuombee tupate hekima tupate ujuzi wa kuweza kuleta mali katika eneo hili letu la Roiro na ndio kama vile nimetangulia kusema uzuri wa kuishi utoke hapa Roiro kienda kwingine bishop mimi wakati niliingia siasa nitoka kanisani pale PCA kitengo cha mwenyekiti na ndio wakati nitoka hapo mimi nisema mimi nitakuwa mtu wa kuzima moto ikiwakishwa na ndio sababu hutaniona mimi nikipiganisha watu kazi yangu ni kutikanisha watu ndio maendeleo yapate nafasi na katika Kenya nzima hilo ndio jambo lile mimi nitafanya na kwa sababu yangu ni mwito na mwito wangu ni tusaidiane na wale wako ndio sababu ukiniona hapa watu kuwa na pendekezo zao bishop usiwe na wasiwasi mimi roho yangu ni pana na mimi Mungu wangu ananijua na ananijua vizuri kama vile gavana amesema hapa tusipoombea nchi yetu na tukashikanisha viongozi wetu tukianzia president daktari William Samoei Ruto na kiongozi mweza Rigathi Gachagua na viongozi wote wale mpaka ule chini diwani Kenya yetu haiwezi endelea na katika Kenya hii eneo gatuzi county government ile tajiri sana ni yake kwa hivyo tusipoiombea ipanuke kabisa basi Kenya yote itadidimia na niseme mengi niseme kwa sababu wakati ule walichanga mchango mimi nitaleta mchango wangu leo na ningeomba upokee mchango wangu leo kwa sababu gavana alichanga mbele yangu na vile hata uongozi yako juu yangu hakuna wasiwasi pale amen. Si tulikuwa tumesema Mungu ataleta mata. Amen. Mheshimiwa Kingara ame support our ongoing project construction with 200,000 Kenya shillings. Wow. Wow. Ekegwire Mheshimiwa Kingara. Nini gorawo joi uria kanitha wako hana? Na nini joi ni ndi andu ahinyiririku na ni ndimendete uguo mari riria mwoka mwandeithia ni andu acio mweheragiria murigo na kiria meriragiria gikoneka matekung'ang'ana semeni amen kwa hivyo tumeshukuru sana mheshimiwa our speaker na nitazidi kukuombea na nao ugatuika kiu eriragiria mani kadeno yoka guy ginya rukuguru ria waka kwihurira studio duri ucoke rore mundu muiru ena gikona dari bia riu akoragwo dari kindu ena giko dari kindu na nioka na ni muthomu alafu ndo wona kindu kiruto rania githungura ndungigura irio you know you guys you know and I did at a university and I thank God for you governor
Mungu akubariki. Nataka tusimame kwa sababu tumekaa sana. Wow. Governor wetu na yeye amesindikisha King'ara with 100,000. Tumpigie makofi mazuri. Amen. Wow. Nona jare diu sudiriria hale. No ine ine jare diku ule ni wagithiga. Na ndirero hena andu mekwenda guikiriria MP wao ukai. Mwanake ura wikure thini niwe engineer witu wa matawa guku. Ni wa wodia ya Ruth. Etago jare diku na nono yake anire. To ni turagite ngiri 200 ira cia gwakia mata. Gwerie gwerie guone office. Amen. Mimi nimeshukuru sana dirikali ya Kiambu umenyage mwena mundu uramuhoera. Oh nimwekira. Ah kamuri andu ega atia. Mheshimiwa Ruth. Mheshimiwa Ruth ameweka 10,000. Mheshimiwa Washera ametuwekea 10,000. Mheshimiwa wetu Washera, Mungu wetu akubariki. Weka till number 625. That is our till number 625. That is pay bill number. Account JCM 2023. Account JCM 2023. Wanapofanya hivyo, let us all rise on our feet.